Sam. Ow! Yeah. I call Miss Reggae Boy. Thomas! Mzeke mtamoto lianza kule kule, kwenye listi bado tunasomeka. Sielewi walivunja nazi ama shetani aliamua kutusambaratisha. Nilisikia mengi, achana nao walikuwa na lugha machisi. Kitani kuziba sikio, nahisi kila kona kuna kovilio. Kama nikikumbuka hapo nyuma, walisema hatungei tumebuma. Na hili chuma bado twasukuma, lugha enzi za bunduki na tupe heshima. Maneno, maneno ya uongo mitaani, haya yalitoka wapi? Maneno, maneno yaliongelewa mengi. Braza mbona sikumbuki? Ilikuwaje? Ilikuwaje? Braza ilikuwaje? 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 Braza ilikuwaje? Ilikuwaje? Walisema jahazi limezama, tunanyamaza kimya twachutama. Walichotaka sikupotea. Mashabiki walalama, polite yangei kwenye video moja, mbona utotokei? Ama vipi, walipata ajali? Walalama, kilichotokea ni kipi? Kwenye muziki ulikuwa ni fitina, wengi walisema ni kiki, mara matusi na wengine tumesima. Sijaelewa kipi kilichotokea, naona kama giza, mashabiki wanavongea. Maneno, maneno ya uongo mitaani, haya yalitoka wapi? Maneno, maneno yaliongelewa mengi. Brava, mbona sikumbuki? Ilikuwaje? Ilikuwaje? Braza ilikuwaje? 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 Braza ilikuwaje? Si subiri baadaye, vuteni kiti mkae, niwape full story na hizi habari zisambae. Mnauliza ilikuwaje, kwa nini yani, kwani hamjui hizi hadithi na zilianza kama utani? Okay, tulieni, nitawambia kwamba tumetoka mbali na sitakiwa kukimbia. Kabla nyuu kwanza leti litawala, mashabiko katuponza, ndipo lipo anza msala. Mameneja wakaja bila seni ya mshahara, kwa vile tukwa na kitu hatukutaka masiara. Na kila nikikumbuka miuwaga tunacheka, nafsi inapondeka, moyo unasononeka. Wengi walishangaa ilipoanzishwa timu seka, wakasema tumekwisha na kundi limevunjika. Mara vijana wamegombana, si watogo wala pia na wawezi kupatana, kisa mano amezozana vifu za wasichana na wengine, kisa jina wanataka kuro. Zilitapaka hizi habari kila kona, mshike mzigo shindwa kula na waza, kwa nini tuaibike? Hawa ndo wale vijana waloimba mtukumbuke, weje leo waamue kwamba kundi livunjike. Hatukukosana, hatukugombana, hali tulijuliana, mpaka sasa twapatana. Ilikuwaje? Braza ilikuwaje? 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 Braza ilikuwaje? Ilikuwaje? Osama bin Laden, Abdullah Thomas, Perfect Boy, Yamsa Tarai. Quality man.